Amejuana na sisi amefika, sio sema amejuana, lakini yeye amefika. Sisi kawaida akifa mtu humlilia kwamba ametorokea, kumbe yeye ameshafika. Sisi ndio tuko safarini, hatujui tutafika vipi. Asa inshallah chombo kiendeshe salama, maana kawaida afikao baharini wa yake amekwisha. Wewe sasa umekuwa baharini sasa, na pepo ni hili, pepo ni hili. Kama utakuwa pepo ni hili pepo, au pepo ni hili ya korona. Maana watu wamekuwa na hofu za Mwenyezi Mungu zimekuwa chache kuliko hofu za korona. Mtu huogopa hata kufanya ibada, mtu huogopa hata kufanya faradhi kwa kuogopa korona. Asa inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie tupate husnul khatima, maana pepo hili ni hofu. Kuna watu wameweza kuja na pepo mizuri wakati wa korona na wadhulumu watu, na hakuna dhuluma mbaya kama kumdhulumu mtu wakati wa matatizo. Ndio dhuluma mbaya fulani, mdhulumu mtu wakati wa furaha. Lakini yeye uko kwenye matatizo, na wewe unyanyase, na wewe umweleze, hili ndio dhuluma mbaya sana. Ndio ukaona yule mwenye kula mali ya mayatima amekula mali kama mali ya mingine, lakini kwa yule yatima mwenyewe ni mnyonge, na wewe unakwenda umemsonga. Kipindi cha hili mnyonge msonge, ndio ikawa mbaya zaidi. Kwa nini mali mingine ukila huwa kula moto, ila mali ya mayatima ni ladina ya kuluna mwana ya kama dhulma inama ya kuluna fi butuni. Mali mingine ula pepo pia ni moto, lakini haya yamekemewa kusudi kwa sababu ule yatima mwenyewe miskini mnyonge, na wewe ukaenda kumwemezea deni ukaliongezea na mtoto. Sasa ni kipindi cha korona hichi, wenyewe watu wote mayatima, kazi hakuna, mapato hakuna. Ukiangalia ni haya nchini hii, kupigwa vaccination ni bure, kwenda kupima senti. Wallahi tena mambo ya kukushangaza akili yako. Sasa wewe ukiona uwezo wa kuwatetea wanyonge, usiwatetee, umewanyanyasa, umewadhulumu, umewaemeza. Haya, una uwezo wa kuwatetea na una uwezo wa kuwafungulia njia. Angalia kiongozi wa Machakos yule, leo kupunguzia bei kila sekta, na kupunguzia bei. Viongozi wetu wa Uislamu, ni yetu ya Kiislamu, hakuna chochote kishukacho. Ajabu kwa mama yangu anamnipenda kule kule nyuma wakati wa kwanza, lakini kila kitu bei kimerudi vile vile. Ilikuwa jamani, ni corona imezidi, bei imeshuka. Ana corona huzidi na bei. Subhanallah. Bei ime corona imezidi, mambo yamezidi kubana, angalau na bei tumepunguziwa. Na hakuna wapo sababu wazungumze bungeni. Wasije kutudanganya sisi kama kweli ni wazungumzaji, nendeni mkazungumze hapo. Si ndio mahala penu? Ule hakutaki mtaka kuja kwenye majukwaa yetu kutudanganya. Humsikii mtu kulitetea jambo kama hili. Hali imekuwa nzito, hali imekuwa ngumu, hali imekuwa mbaya. Lakini hatuna ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumuomba yeye. Yule ambaye kwamba ni kheri kwetu sisi, ya Rabbi msimamishe. Na yule ambaye kwamba si kheri kwa jamii, Arabi wewe wajua na kufanya. Maana hakuna mwenye kututetea, ni kumlilia yeye Allah jalla jalala. Ndugu yake Suleiman ambaye anakufa ni Abdurrahman, ndugu yake Suleiman atambia, kama kuna mtu yoyote amdai ndugu yake, aje aeleze, na yeye uko tayari atachukua dhima kama hiyo. Na kama kuna mtu pia adaiwa na marehemu, pia ende kwa yeye Suleiman akuelezee, na insha Allah taala watamalizana na baba.